Joe, nimependa mapendekezo yenu, japo sio mapendekezo ambayo yaliweza kutolewa na lile jopo la waangalizi. Kuna wazee kidogo watafika pale. Kuna mapendekezo ambayo yaliweza kupendekezwa, wanasema lazima kuwe na mawasiliano mazuri kati ya IEBC na washikadau. Je, mapendekezo haya yana mshiko wowote? Mnahisi ni kweli ya kukua na mawasiliano mashiko makubwa? Ukimuuliza Rashid, tumekaa hapa kwa siku nyingi. Nimemwauliza azungumze na ndugu Chebukati. Kwa nini? Kwa sababu Chebukati ana hela zangu. Nimekuwa nikimshauri hapa kupitia kwa Citizen. Kwamba ni muhimu kuwa na mawasiliano na wadau kila mara. Kwa sababu mambo haya ambayo yanatokea ni kwa sababu wadau hawahusishwi. Wadau wakihusishwa, kwa mfano kuhusiana na mambo ya Kisumu na Kakamega na Mombasa, mambo haya hayangekuepo. Kwa sababu wangekuwa wamejadili tutafanyaje, ni nani ambao wataenda kuangalia makaratasi haya kichapishwa, na mambo haya hayangekuepo. Malalamiko haya ambayo yamekuepo pia wakati wa wengi walipeleka, baadhi ya wawaniaji walipeleka IBC mahakamani, na IBC imetumia hela nyingi kujitetea mahakamani. Hela hizo zingetumika kwa shughuli nyingine, labda masuala ya elimu kwa umma na mambo kama hayo. Kwa hiyo wadau wakiwa na mkutano na IBC, manake ndiye rifarii, mara kwa mara masuala haya, na wadau wakubwa kwa hakika ni wananchi wa Kenya. Ikiwa watafahamishwa kila mara kwamba tumepiga hatua hii, usilalamike kwa sababu hili limefanyika, yale ambayo yanazungumziwa kwenye mitandao ambayo tumesema ni haya na haya, maelezo kama hayo yakija kwa Wakenya na wadau wengine kama vyama vya kisiasa na wanasiasa kwa jumla, nafikiri sintofahamu ambayo ipo itapungua zaidi, na matatizo ambayo tunayo huenda hata hayapo.